sentito un medaglia da rigore da lì da somma dura is da fasna dura is na leo kile kwa raha sikini tunai pamoja na Sheikh Izuddin bin Alwi nimekuja kutoka huko na sisi Ahli Masjid inshallah tutaongozwa hapa na imamu katika kusoma hizi taratibu za nchi fulani sana wakaitwa kimbizi, yani kakimbia kwao kaja kwetu.
Sasa na sisi ya Rabbi ni wakimbizi, tumekimbia, tumekuja kwako. Wajara kustajiri. Na sisi tumetaka ujirani kwako wewe, yani kutuokoe, tumetaka himaya kwako wewe. Wa amana khaifin, na wewe Mwenyezi Mungu ndio amani kwa yule kila anaogopa. Ajabu, mtu akiogopa kitu hukikimbia. Anayeogopa polisi, hata polisi atakimbia? Atakimbia ile polisi, hata njia yake atakikupita. Lakini amuogopa Mungu, hata kwa Mungu. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukiogopa kitu sema, "Wenda huko, hakuna simba yuko huko, mimi namuogopa ndio kwake." Wewe unaozimu. Lakini amuogopae Mwenyezi Mungu lazima ende kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wewe tunasema, "Wa amana al-khaifin." Wewe kwa wewe ndio kupata amani kwa kila anayeogopa. Amuogopae Mwenyezi Mungu, huwezi kupata amani na kuogopa kwake mpaka ende kwake. Na ndio Mwenyezi Mungu akatambia katika hadithi ya Qudsi, la yajma la ajma'u baina al-'abd amnayn wa khawfayn. Mimi sikusanyi kwa mja wangu kuaminika sehemu mbili na kuamuoga sehemu mbili. Mja hajiamini kwangu mimi hapa duniani ila nitamuogopesha pia. La Mungu ana neno manwe bali kumwa na tumejiamini. Kiama kama tunapata uongo. Na mtu akimuogopa Mwenyezi Mungu hapa kule, wa hum min faza'il yawma idhin aminun, watu wamebabaika. Yeye sasa ameaminika nini? Kwa sababu hapa ni kwa muoga, ni kwa muogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qulubuhum wajila, nyoyo zao saa zote za muogopa Mwenyezi Mungu. Ah, ili alifai bwana Mungu nipende, ili atakataa Mwenyezi Mungu, ili alifai. Allahumma e Mola, yani e Mola wangu, in kunta, ikiwa wewe katabtani, umeniandika mimi, indaka, kwako wewe, fi ummi alkitab, kuna kitu kinaitwa ummi alkitab, yani kwa lugha sasa tuseme black book, ndio kwenye ndege ile kuna nini, ile black box. Sasa na kwa Mwenyezi Mungu kuna buku hilo linaitwa ummi alkitab, hilo ndo la hifadhiwa kila kitu, na hauwezi, hakuna system error, wala hakuna kuna siku imeingia virus, wala kuna mara kumefutika, umeandika nini, alikuwa nini hapa. Sasa ya Rabbi, ikiwa umeniandika katika hilo buku lako, bi ummi alkitabi shaqiya, kunifanya mimi niwe shaqiya, mbaya kwako wewe, mkosefu kwako wewe, au mahruman, au mwenye kukoseshwa riziki, au mahruman, mwenye kukoseshwa rehema zako, au matrudan, au mwenye kufukuzwa katika rehema zako, au mukaddaran alayya fi rizqi, au ni mwenye kupewa riziki chache nusu. Basi ya Rabb fakullah, e Mola, na kuomba huku, lakini kufuta huku si kwa ajili ya jambo lolote, ni kwa fadhila zako wewe. Maana mimi sina amali niloifanya ambayo yastahili nifutiwe. Wewe mwenyewe kwa ule kwa ile fadhila yako, kama unatania wewe kumfadhili mja, na mimi nakuomba kifadhilika nifutie shakawati, kuwa mimi nisiwe tena ni mbaya kwa wewe, kwa irmani, na kuwa mimi nisiwe tena ni mahrum, ambaye kwa ni mwenye kukoseshwa rehema zako wewe, wa tardi, na kufukuzwa katika pepo yako, au kufukuzwa katika rehema zako, wa iktara riziki, na kufanywa riziki nusu, riziki ndogo, wa athbitni indaka, na mahala pale hapo kwa sababu umeandika vile, sasa badilisha unithibitishe, yani uiweke uiandike, fi ummi alkitabi sa'idan, kuwa mimi ni mja mwema, marzukan, ni mja ambaye nitaruzukiwa kila siku, muwaffaqan lil khairat, nitapata taufiki ya kufanya mema siku zote, Mwenyezi Mungu ataniafikia niwe nifanya mema. Fa innaka qulta, kwa nini nikomba hivi? Kwa sababu wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu umesema, wa qawluka alhaqqu, na siku zote hakuna neno lako ila ndio ni kweli, fi kitabika al-munzal, katika kitabu chako ambacho umekiteremsha nao ni Qur'an, ala lisani nabiyika al-mursal, kupitia ulimi wa mtume wako sallallahu alayhi wa sallam, ambaye umetumiliza amesema nini Mwenyezi Mungu, kazi yake yapo Allahu ma yashaku wa yufiku, kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu hufuta akitakacho na akakibakisha akitakacho. Kwa hiyo maadamu wewe mwenyewe umesema wafuta, mimi nakwambia nifute,
Wewe mwenyewe umesema wabakisha, nakwambia mimi nibakishie, niwe ni mwema, nifute kwa si mbaya tena. Ilahi, amalizie amwambie, ee Mola wangu, bitajalil aam, kwa kuwa leo usiku kama huu kwa zaidi ya magharibi, una hiyo atajalil aam. Tajalli al-Azam ni nini maana yake? Yaani Mwenyezi Mungu anasamehe, anatoa ofa kwa kila Muislamu. Maadamu asiwe na sifa hizi, asiwe mshirikina, asiwe amegombana na mwenzake, anapata ofa ya msamaha. Hii ndio inaitwa tajalli al-Azam. Msamaha mkubwa. Hakuna mtu mwenye makosa fulani na usamehewa. Makosa yote ila ushirikina, ila ugomvi, ila mwenye kudumu katika kunywa pombe au kutumia bangi, vikugizi, brown sugar, kokeni, vitu vya ulevi, kila ambaye anatumia kila siku huyo hapati. Alikosana na wazazi wake pia hapati. Wasiokuwa hao Mwenyezi Mungu wote, hata mtu kama hakusema astaghfirullah, Mungu pia utamee. Kwa hiyo tajalli al-Azam. Saa ingine tunaweza kuwa ameamua kugawanya hela, hata asotaka akamtilia mfukoni kingugu, yeye hataki. Wambia, leo baba, jamaa anagawanya kingugu ngugu. Ndio leo msamaha wa Mwenyezi Mungu. Inshallah sisikupate. Amin. Sasa sema ilahi, ye Mola, bitajalli al-Azam. Hiyo tajalli al-Azam imepatikana lini? Fi lailatin nisfi min Shaaban, fi lailatin nisfi min shahri Shaaban al-mukarram. Katika mwezi ambao kwamba ni Shaaban uliotukuzwa. Boa.